lakini hakujua kama huyu ni Jibrili ambaye kwamba Allah anasema muta'in thumma amin, ni mwaminifu tena anatiiwa na malaika wote huko mbinguni, ni malaika ambaye kama Mungu kampa cheo. Ni qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna. Kwanza Mola wako amesema na haya ili tufanye tukufanyie fahali na ili tukufanya alama na dalili kwa ulimwengu mzima wa kuone umepatikana bila ya baba, ndio tumefanya hivi. Wa kana amran maqdiya, na hii kabla ya Maryam kupatikana kuzaliwa, hii tulikuwa tushapitia katika lauhul mahfuz, kana amran maqdiya, tushayhukumu. Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Bwana mwenyekiti, kuna kakitu amegusia huyu ndugu na nikamwambia kwamba anajimaliza mwenyewe. Naam. Hii aya aliyoitoa hapa. Naam. Kuhusu Yohana kwamba alipeana tonge. Naam. Ndo Iblisi akamuingia Yuda. Naam. Ili Yesu asulubiwe. Naam. Kwa hivyo inamaanisha kwa akili yake ni kwamba sheitani alipewa ruksa na Yesu mwenyewe ili aje amuue. Na Mungu mwenyewe kabisa toi. Hiyo ndio kauli yake. Toi. Kwa hivyo Iblisi mwenyewe alipewa ruksa na Yesu mwenyewe aje amuue. Na hii ndio imani ya Freemason. Naomba mnisikize vizuri. Naomba mnisikize vizuri. Hakuna tofauti na Freemason na kauli anayotoa. Hapo ndipo sasa. Hapo ameingia kabisa. Hapo ameingia kwa sababu gani? Kwa Freemason huwezi kuwa muumini halali mpaka ule mwili wa mtu na damu ya mtu. Na ukija kwa hawa huwezi kuokoka mpaka ule mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Sasa ile kitu iko huyu ndugu kama Iblisi ndo alipewa ruksa na Yesu mwenyewe aje amsaliti Yesu. Inaingia Freemason kwa sababu kuna aya moja katika Biblia. Yesu anasema iweni na nia, anasema iweni na nia hiyo. Kuna aya moja anasema iweni na nia kama vile enendeni kuweni wapole kama nyoka. Iko hiyo katika Mathayo, sijekumbuka vizuri. Yeah, iweni wenye hekima kama nyoka. Naam. Unaona, unajua hao ni maneno ya uongo. Na ni ushetani ndo Freemason. Yaani Yesu anaongoza. Ngoja ni maana kwenye mada ingie kwenye Freemason. Yaani inamaanisha Yesu anaunganisha watu na nyoka. Na ukisoma Ufunuo 22:20 kule naye anasema nyoka ni shetani. Sasa ina maana Yesu anaongoza watu kwa sababu tuingie kwenye Freemason. Sasa kidogo Alhabibu. Unajua kuna siku tutakuja kuweka hao Wayahudi walimuua Yesu walikuwa ni Freemason. Mazingo analibaliza hapa. Mazingo hili mazingo amegonga kwingine kabisa. Kwa sababu ukileta swala la Freemason. Ametoka nje ya mada. Sawa. Ukija kwenye swala la Yesu na kweli kabisa. Mimi nakwambia uwazi. Kifo, imani kifo cha Yesu tunazungumzia, hau kifo cha yeyote, hau jambo lolote, liwe baya, liwe zuri, jambo hili alitendeki isipokuwa biidhnillah, isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hata shetani mwenyewe, I'm telling you, shetani ni kiumbe, kwani alijiumba? Lakini Allah wetu hakupanga hiyo. Akupanga nini? Akupanga Yesu afe. Hilo swala shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote. Ndio. Naye ni mmoja wa wale 12. Ndio. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari. Tulia. Kumbe aliyekuwa anataka Yesu afe, mwenye kupanga hii kakala, tunasema kakala hii yote, alikuwa ni Ibilisi. Ndiye kamuingia Yuda ili Yuda hageweza kumsaliti Yesu bila Ibilisi. So mpango halisi wa kifo cha Bwana Yesu ulikuwa ni mpango wa Ibilisi. Ndio mimi nashangaa Mwalimu Shaka anaposema Mungu ndiye alipanga tangu zamani, ilikuwa ni kadari ya Mungu. Hivi mimi nashangaa Mungu anashirikiana na Ibilisi? Haiwezekani. Tena ikiwa kweli alifaulu Ibilisi, mwenye kusherekea kabisa kifo cha Yesu, hapa anafaa kuwa nani? Inafaa wamshukuru sana Iblisi hawa kwa sababu walitumika kumkomboa. Kwanza kabisa jambo ambalo umelisema, utahoji andiko. Nataka kuhoji andiko. Utahoji. Kwanza kabisa Yesu amekuja kufundisha injili, ni kweli. Lakini sababu kuu iliyomleta, sababu kuu, anasema katika Marko sura ya 10:45, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa. Marko 10:45. Haya, ngoja tuisome. Unaona? Marko 10:45, kwa maana mwana wa Adam naye hakuja kutumikiwa. Sawa?
bali kutumika ndio na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa hivyo kwanza amekuja kutumika, kuhubiri, kufanya, kuponya, kutumika, kutumishi. Naam. Lakini zaidi ya hayo ni kutoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Ndio maneno yake anayasema. Kwa hivyo hakanushi kile ulichosema, anasema zaidi ya hayo nimekuja kutoa nafsi yangu iwe fidia kwa ajili ya wengi. Bwana mwenyekiti, kwa vile anajadili maandiko yangu, mimi narudi kwa Bwana Shaka. Hapo hapo. Nini maana ya kutoa nafsi iwe fidia? What is the meaning of that? Nini maana yake? Nini maana ya kutoa nafsi iwe fidia? Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe amekuja kwa ajili ya kufia wanadamu. Sio kweli? Napiga kwa andiko 3:15 kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kutoa nafsi iwe fidia ama kutoa nafsi yako ni kufanya nini? 3:15 andiko lina waraka wa kwanza na andiko 3:15 Yohana waraka wa kwanza wa Yohana. Bwana mwenyekiti, wewe tulia, tusikiliza kukurukakara hiyo. Mimi naomba tena, naomba isirudiwe, usirudiwe ile ile alibeba ama alibebewa msalaba. Na hii aliongea msalabani ama alipelekwa kwa maiti, hiyo mbili kama mwenyekiti isifanye nini? Hata kwa hii Biblia yake tutafuta, isirudiwe, isirudiwe. 3:15 waraka wa kwanza, nini maana ya kutoa nafsi? Inasema hivi, kila amchukiaye ndugu yake ni nani? Ni muuaji. Ukichukia ndugu yako wewe ni muuaji, sio kwamba umekuchukia tu wewe unakuwa muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Yeyote anayeua hana uzima wa milele. Ukichukia ndugu yako huna uzima wa milele. Muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Naam. Katika hili tumelifahamu pendo. Ndio. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake. Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Ndio. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kube kutoa uhai ni kupenda nini? Kupenda mandugu. Ukichukia ndugu yako, we unakuwa nani? Muuaji. Kube kutoa uhai sio kufa ile kifo ambacho anafikiria huyu. Ni kupenda ndugu zako. Hebu kidogo, una hoja? Naam, nina hoja. Naam. Unalolisema ni sawa, kwamba tunapowapenda ndugu zetu tunajitoa kwa ajili yao. Kwa hivyo hilo hilo siwezi kukanusha, lakini huyu Yohana anakudhibitishia kwamba huyu Yesu alikuja na akafa katika hiyo Yohana wa kwanza. Kidogo hapa katikati yenu mnapohojiana, mimi kama mwenyekiti ili nipate raha kabisa, wewe umetoa maana halisia ya kujitoa. Tupe maana halisia na wewe ya kujitoa ni maana kabla hujatoa, kwanza hujatoa kwa maana, maana halisia ni nini? Ndio maana nimekwambia hivi, kujitoa ikija kwa maana ya Yesu, namna alivyojitoa ni nini? Ni kule kujitoa msalabani. According to what? According to the Bible. Tupatie meaning kwamba alijitoa msalabani. Maana ya kujitoa. Huyu ametoa maana, ukasema kweli sahihi na ukaunga mkono, na wewe sasa tupatie maana halisia. Ndio, na mimi nione kama tafsiri ya tafsiri ya kujitoa. Kwanza kabisa nisome tu hiyo Yohana. Hii Yohana sura ya pili. Yohana wa kwanza sura ya pili. Anasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Wala si kwa dhambi zetu tu, bali na za dhambi za ulimwengu wote. Kwa hivyo anakuwa kipatanisho. Maana halisi ya kujitoa. Sawa, ndio uko na kueleza. Hii ya kipatanisho kwanza nakataa. Hapa hapa pole, kabla hii andiko itafanywa msasa. Maana halisi ndio nasubiri. Wewe umetoa maana halisi akaunga mkono. Sasa wewe toa pia maana halisi. Maana amerekebisha, amesema mimi nimekurekebisha, nimekwambia hivi kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia. Unajua mwanzo wewe ndio ulitoboa. Ni kama ndio ulianzisha. Mada ilikuwa imeisha, lakini wewe ndio ulichipuza. Ulisema maana halisi ya nini? Maana ya halisia kujitoa. Sawa, kujitoa kwenyewe ndio huku katika nitaomba nimalizie hapa katika Mathayo 10 katika Yohana 13. Huyu amesema kwamba shetani wasikizaji, kwanza kidogo wasikizaji wetu wapendwa, na tunakwenda katika tamati, lakini
pastor anataka kuwapatia maana ya kujitoa. Kama vile mwalimu wangu ametoa akaunga mkono. Okay. Na yeye pia anataka kuwapatia maana ya halisia, maana ya kujitoa. Haya tumsikize kwa dakika tatu. Katika Yohana sura ya 13, naam. Yesu anatabiri kwamba mmoja wa wale wanafunzi atamsaliti. 13 ngapi? Ukianza 21, lakini naomba nisome tu kwa sababu mwalimu ya muda. Chaka kidogo. Unajua hatuwezi kwenda katika tamati ya kongamano ama katika tamati ya mjadala. Hujanipa maana halisia. Na maana halisia ya kujitoa maana yake nini? Basi yeye ali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Watu wanaandika bwana chaka ni 13 ngapi? Sura ya 13. Nimesema ukitaka kisa kizima anza 21, lakini nimeanza 25 kwa sababu ya muda. Okay. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akalitoa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge, Shetani akamwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Unaona? Kumbe hili Shetani amuingie Yuda ili Yuda haondoke kwenda kumsaliti Yesu, ili Yesu hauawe. Kwanza kabisa Yesu ndiye alipeana permission, andiko zitafanywa ukarabati kabla ya kuenda kwenye tamasha. Lakini kidogo naomba hao wanaosikiza wanataka maana halisia ya kujitoa. Ndio huku. Maana ya toa isomo. Si ndio hii nimesoma kwamba kumbe ile Yesu amepeana tonge kwa Yuda. Yuda hakaingiwa na Shetani. Bimana kama Yesu asingelipeana lile tonge kwa Yuda, Shetani asingemuingia. Na ndio maana nikakwambia Shetani. Kwa hivyo maana lile tonge ndio ilikuwa ni ukaribisho wa Shetani kwa Yuda. Lile tonge alilopeana Bwana Yesu ndio ilikuwa ni ruksa. Ni kibali. Ndio maana nikakwambia huyu aliposema kwamba Shetani anastahili kusifiwa, sio because Shetani ni kiumbe. Unajua ni basi na Mungu, tulie kwanza. Mungu anaweza akatumia viumbe vyake anavyotaka yeye. Na ndio maana ukija hata kwenye